Kwa hivyo tutaendelea namna hiyo na tutakuwa patient kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya. Yaani tutangojea neno la Mungu kama vile ambavyo tumekojea awamu zingine zote. Haleluya. Tusiangalia wakati bali tusikize neno la Mungu. Haleluya. Ministry ambao mnaigumeigia Brother Peter, mumeigia katika ministry ingine ambao ya kulea. Bwana asifiwe. Na ujue hiyo ni huduma ambao umeitwa uwe katika hiyo huduma. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. Na ikiwa kwanza wewe ni mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba hauwezi kufanyia Mungu kazi, hata kanisa haiwezi kuhudumu wakati ambapo watoto wako hauwezi kuwahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauwezi kuspend time na kondoo wa Yesu kama hauspend time na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwashughulikia kama haushughulikii jamii yako. Haleluya. Hauwezi kuwaongoza katika njia ya ukweli kama watoto wako hauongozi katika njia ya ukweli. Kwa hivyo ni lazima kama tunataka nini yetu the sacrifice ifikie Mungu, hata watoto wache watoe sacrifice Mungu mzuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha the foundation wae wazuri, wasiwe kama wale watoto wa Eli, wale ambao walikosa adabu wakatuma hata baba yake apigwe kiboko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuna impact mkubwa sana wakati tunatumikia Bwana na watoto wetu ni watukufu. Praise the Lord Jesus. So tuanze kuangalia watoto wetu kuanzia sasa. Praise the Lord Jesus. Sasa wako wadogo, kiwa mdogo hivyo uanze kumwangalia, kumkondolea macho na kumuona. Usikue wewe ndio mzazi ambao unaambia na mtoto. Mtoto ndiye huwa anakuambia, akikwambia mtoke nje mnatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia leta hii tunaleta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tusio wazazi ambao tunakomandiwa na watoto, kuna authority, ni lazima muwe na authority. Praise God Jesus Christ. Ya kuambia mtoto hapana, kaa hapa hadi kanisa ije. Tutakuwa kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale huaga tunaona wanapulilia microphone wakati mzazi anaongoza, ufai kumpatia. Mwambie hapana, hii ni wakati wetu. Kuna wakati wa watoto na kuna wakati wa nani? Wazazi kuabudu. Praise God Jesus Christ. Usiruhusu mtoto awe sasa ndiye anakucommand. Haleluya. Manake Mungu atashuka na kuna kitu atafanya. Praise God Jesus Christ. Ni lazima tuwe watu ambao tuko na authority. Haleluya. Ukikosa authority na jamii yako, hautakuwa na authority hata na shetani. Bwana Yesu asifiwe. You cannot command the evil one. Manake sasa sana na kuangalia naona huyu. Wewe unajua mtoto tunaambiwa kwamba sisi ndio sisi ni kama we are like second God. Bwana Yesu asifiwe. The parent ni kama second God yake. Haleluya. Ambayo kama huyo mtoto hapo haobey huyo the second God, unaona kama ateo obey the second God, the first God. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuobey Mungu ambaye mkuu kama mtu huyo mtoto haobey nani? Uzazi. Bwana Yesu asifiwe. So hata sisi wazazi lazima tuoneshe watoto njia za Mungu, from the fear of the Lord, from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Upande hiyo foundation, na huyo mtoto awe amekuwa akona the fear of the Lord. Haleluya. Ili uweze kutembea vizuri na uweze kuona hata ufalme wa mbinguni. Usifukiriwe kwa sababu ya utoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna haja ya kuongea uongo ati ili mtoto wako asilie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni foundation ambayo umepata mtoto. Namwambia usilie, nitakununulia ndege. Na ukitoka hapa haumununulii ndege. Umempata foundation ya nini? Ya uongo. Hata yeye ataenda aibe na akwambie mimi sijui. Yeah, mimi sijui. Kwa sababu hiyo ndio unamweka foundation. Yaani unamnyamazisha mtoto na mambo ya uongo. Haleluya. Mwambie ukweli. Kama hauna mwambie hauna. Praise God Jesus Christ. Na huyo mtoto atakuwa kujua kama mama akisema ndio ni ndio na no ni no. Haleluya. Hata mtoto wakilia. Unajua kuna wazazi wengine hawataki mtoto walie. Akilia sasa unaona kwamba hata una compromise. Unaona compromise kwa sababu mtoto amelia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha you are yes be yes. Haleluya. Hata sisi tulikuwa hapo na hapo ndipo tulikuwa. Wongo kiboko. Nabii aenda ukarare. Bwana Yesu asifiwe. Aenda ukarare. Sweet hiyo sweet aenda ukarare. Tunapigwa aenda ukarare. Ni nini ni uzuri mdugani kuna nabii. Ni uzuri mdugani umefanya.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, watu wa Nairobi lazima tuoneshe watoto wetu njia za Mungu. Mtoto akitaka pesa, mpe. Nipe pen bobu. Chukua. Chukua kila wakati. Sasa hata unaona watoto wa saa hii wanaendaga shule na pesa. Ati mtoto akikataa kwenda shule, mwambie, acha nikupe pesa uende. Huyo mtoto ataendaga shule kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ati mtoto ili afanye kitu kizuri, unamwambia atakupatia pesa. Hiyo ni upendo wani unaweka huyo mtoto. Si upendo wa pesa. Na huyo mtoto atafanya hiyo kitu akiwa hana upendo, bali ako na upendo wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na upendo wa kweli na tuoneshe watoto katika ile njia ya ukweli. Maana yake hiyo mtoto wakati utafuata pesa, huyo hata kutumikia. Haleluya. Utakuwa ni kama sasa umeajiri mtu kwako. Kama ni kijiko, hata uniletee kijiko utakuinunulia sipelemete. That is not how to train our children. Hiyo sio njia ya kuwatrain. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufanye vizuri, ni kuamuru na kuamuru. Neno inatuambia hivyo, fanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ingine tutaongelea baadaye. Lakini sio sahihi. Haleluya. Amen. Yeah. Kwa sababu hawa watoto tunaona huku nje wakiwa watu wakubwa wa Nairobi, wale wamewafanya, wale wamewaharibu ni wazazi wao from the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu ambaye aliharibiwa na mzazi wake from the beginning. Wapa sasa huyo mtoto anakuwa shule eti yuko na pesa. Ya siku lazima apatiwe pesa. Ndio. Hii pesa ni ya siku ya siku unaenda. Na sio school fees. Bwana Yesu asifiwe. Ni pesa ya mfuko. Ni na sio lunch. Imagine, sio lunch, si breakfast. Hiyo ni pesa ya mfuko. Kwa mtoto ameonyeshwa pesa akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nakwambia hivyo ndivyo. Huyo mtoto hatakuwa na nini? Hatakuwa na upendo hata ya kusoma. Ile upendo itakuwa ni upendo ya pesa. Ili ipewe yao pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna uji tulikuwa tunakunywa tukiwa shule. Na ulikuwa unaona kwamba ukiwa hiyo wakati niseme kama ni Friday ama Thursday, kuna uji ilikuwa inakunywa hapo. Sasa huwa wakati watu hawezi kukosa kuja kwa shule. Ama maziwa. Walikuwa wanakuja. Lakini sio watome. Ili wafanye nini? Wapewe maziwa na wakunywe uji. Haleluya. Na hao ndio tunaona sasa mahali wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo haikuwa mahubiri, bali ilikuwa tu ni kitu ya kuangalia, kwa sababu tunaambiwa hakuna vile unaweza tumikia Mungu ikiwa watoto wako hawakusikii. Bwana Yesu asifiwe. So adui kuu leader lazima aanzie hata kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili mtoto, unajua watoto wanaweza kukuaibisha hata kwa kanisa. Sababu hapa anaweza kukuaibisha kwa kanisa. Akufanye kikitu hapa, tuulee huyu mtoto kwani anakaa namna gani? Kwani mama yake hamuulizaji? Kwani baba yake hamuangaliani vizuri? Haleluya. Na ujue ni wewe ndiye utaifika, sio mtoto. Wewe hauwezi, sio mtoto ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtoto anapataga adabu ya mama yake kama ya baba yake. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hata kama baba yake hajaokoka. Haleluya. Yeye akienda kazi sana mtoto sasa. Mtandike viboko. Bwana Yesu asifiwe. Umuonyeshe njia za Mungu. Haleluya. Manake uzuri ni lazima utashinda ubaya. Amen. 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 Hapo tumetoka. Hapo najua umenote kidogo. Haleluya. Nataka tuingie katika teaching. Na hii teaching heading yake ni buried in Christ. Buried in Christ. Ati kuzikwa na Yesu. Ameshazikwa kwa Yesu. Ameshazikwa na Yesu. Haleluya. Buried in Christ. Na tutaenda katika kitabu cha John 12:24. John 12:24. John 12:24. Hallelujah.
na nitasoma. I tell you the truth, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds. Hallelujah. Baba, katika jina kula Yesu, tunanyenyekea mbele zako, tukiomba ufunuo katika jina la Yesu. Tukiomba ufungue masikio yetu, fungua roho zetu, fungua macho yetu, tukasikie yaliyo ya biguni katika jina la Yesu. Baba, tufanye tuingie katika kiroho, tukasikie tukasikie sio kwa mwili bali kwa roho, in Jesus name. Naomba presence yako ya neno, tunaomba presence yako na knowledge na wisdom. Let it flow in Jesus name. Bariki Jehovah jina na tuinue. Maroho yote ya kulala, yote ya confusion, yote ya kushika mateka hata watoto wadogo maifadha, Baba, na kuleta confusion, na ikemea katika jina la Yesu, na itenganisha in Jesus name. Na nafundika watoto wadogo na damu ya Yesu, na hata hii presence, na naomba utukufu wako ukashuke. In the mighty name of Jesus, the Lord of Lords, we do pray and believe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I tell you the truth, unless a grain of wheat falls to the seed, falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnajua what we call wheat. I know you know wheat. Bwana Yesu asifiwe. Ama ngano. Unajua vile ngano huwa inakula. Bwana Yesu asifiwe. Ngano huko Nairobi sijui kama kunayo. Lakini huko kwa kijiji, huko kwa vijijini che huko kuna ile hizo mimea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hiyo mmea huwa inakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakati ambapo inakuwa ni lazima ianguke. Haleluya. Amen. Ukitaka ni kama mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati inakatika, unajua huwa inakatika. Wakati itakatika ianguke, hapo ndipo inafanya, hapo ndipo tunasema it dies. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Manake ikikua huwa ina nini? Inakuja kichwa hivyo, na inang'oka, na inaanguka. Haleluya. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na wakati inaanguka huko, hapo ndipo sasa inatoka, inakuwa disconnected na ile nyingine, ile mwili nyingine, na inaingia kwa mchanga, na hapo ndipo inaanza a new life. Bwana Yesu asifiwe. A new life inakuwa tena. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Lakini ujue hiyo ngano ndani yake imebeba seed zingine, kama tuseme seed kama zate. Haleluya. Amen. That is seed or 20 seed. Hizo seed zote, unless hiyo hapo imezibeba ikufe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hizo seed zote haziwezi kufufuka, yani haziwezi kuwa na new life. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Yani zinaweza kufia hapo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The same applies to the maize. Maize nayo pia the same applies. Unaona wakati ambao inakuwa hiyo mahindi, kama haitaanguka kwa mchanga, haiwezi produce new life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na wakati tunasema maize, uone hivi. Ikiwa maize, ikiwa hii ni mti ya maize hii. Haleluya. Ndani yake iko na seed mingi, si ndio? So bado tunasema sio mingi, lakini ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unless ianguke, haiwezi kuwa na new life. Praise God Jesus Christ. Ili ikaweza kuproduce the other one. Haleluya. Ni kama hiyo mahindi, unaona sema ikue ikiwa juu, haiwezi kukua ikiwa pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ikatwe. Haleluya. Ife na kukatwa sana ni kukufa, manake hiyo mwili ingine ambayo ilikuwa imeibeba ni mwili, hiyo mwili ni lazima ife. Haleluya. Na ikikufa inaanguka kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ngano huwa inafanyika the wheat. Praise the Lord Jesus Christ. So wakati ambapo Mungu anaongea kuhusu ngano or wheat, kuna tafsiri mingi sana zinakuja hapo. Praise the Lord Jesus Christ. Na wheat huwa ina represent the church of God or the bride of Christ. Hallelujah. Amen.
which are the elected one. Hallelujah. Amen. The wheat, sure, in a represent the elected bride, the elected church of God. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. You know, akisema kwamba, he is coming to separate between the wheat and wheat. Hallelujah. Anakuja kugawanisha ngano na nini na magugu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. So kuna revelation about kuna ngano. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. The rise of wheat. Number one, the rise of wheat ni kwamba huwa ni sacrifice, inaji sacrifice. Hallelujah. Amen. Wakati ambapo inakufa, unaona ni moja, imekufa. Ni lazima wakati imekufa sasa, imekufa. Ni sasa hii wakati imekufa ndio itatoa hiyo mbegu ambayo iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati zinaanguka kwa mchanga, hapo ndipo zinamea tena. Praise God Jesus Christ. So unless it is sacrifice, ikufe, haiwezi kufanya nini? Kutoa mazao mengine na haiwezi kutoa uhai mwingine. Praise God Jesus Christ. So the topic of wheat ni kitu ambacho ina sacrifice. Na ndio maana Mungu huwa anaifananisha na the elected one. Hallelujah. Amen. Because as a sacrifice is pure. Hallelujah. Amen. Kitu ingine ni kwamba gano ambao ni wheat huwa ina resurrect. Hallelujah. Amen. It is a topic of resurrection. Hallelujah. Amen. Kama Yesu hivyo ndivyo gano iko. Praise God Jesus Christ. Amen. Na ujue Yesu, he is the bread of life. Na the bread huwa ina inapikwa na nini, inatengenezwa nini? Na ngano, the wheat. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo tunaongea kuhusu ngano, tunaona the character of Jesus Christ. Hallelujah. Tunaona the character of our Lord Jesus Christ. The character of the elected church of God. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. They are like wheat. Hallelujah. Amen. And that is now when we are coming to say that I tell you the truth, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. What is a seed? Amen. Unless it remains only a single seed. But if it falls, it will bear more fruit. But if it dies, it produces many seed. Hallelujah. Amen. Lakini kama itakufa, it produce many seed. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Kama Yesu Kristo. Hivyo ndivyo alisema, na ndio maana ameanza na kusema, the hour has come for the Son of Man to be glorified. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kama walimkufa, walimshinja, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama alikufa, ni lazima angekufa ili mbegu zikaweza kupatikana. Kukae na the resurrection. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Unless Yesu akufe, na hivyo ndivyo alifanya, hatungepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote mlikuwa hapo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unless akufe, hakungetokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikufa ili kutokee the new life which is in Christ. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. And that was the sacrifice of Jesus Christ, like a wheat. Hallelujah. Amen. Na sasa hivyo ndivyo hii revelation inakuja, ikikuja hadi kwa sisi ambao tuko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwamba to run this lesson that unless we die, we cannot have a new life. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Unless we die like Jesus Christ, we cannot produce fruit. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There is the first step which is to die. Hallelujah. Nimekuambia wakati ambao inakufa, kile kinakufaga ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii mbegu huwa bado iko mahali pale. Lakini haiwezi kuona mbegu kwa sababu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ifepele tage kuta ndokiona mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu kama haitaoza, hiyo nini, hiyo kitu ya iko juu, the outward. Hallelujah. Hiyo ngozi kama haitaoza, hatuwezi kuona mbegu. Hallelujah. Amen. That is how it is. Kwamba hii mwili ambao tuko nayo inakaa kama the wheat. Praise God Jesus Christ. Amen. Unless ioze, unless ikufe,
Mbegu ambayo iko ndani yako hasiwezi kuiona, my brother. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukirukaruka useme umekufa, lakini hatuoni mbegu, itakuwa ni bure. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Amen. So wakati ambapo unasikia this nini sermon ambayo ni ya the wheat, inamaanisha kwamba unless tukufe katika huu mwili, Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuonekana mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi hata kuzaa na kutoa mbegu zingine. We cannot produce fruit. We cannot produce seed. Haleluya. Manake hii God iko hapa inazuia usikufe na inazuia the new life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, hiyo wheat, hiyo ngozi ya juu, hiyo ndio huwa inazuia mapato ingine ikuje. Bwana Yesu asifiwe. Inazuia the new life ya ngano ikuje. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unajiangalia unaona hata mwili wako, huu mwili ndio unazuia hata insurrection. Praise God, Jesus Christ. Unazuia wewe uongezeke, unazuia wewe uzae mbegu nyingine mingi. Haleluya. So unless you die, you cannot bear fruit. You cannot produce other seed. Praise God, Jesus Christ. Hawezi kuonekana. Haleluya. Ni lazima hii mwili yako ikufe kwanza ili tukaweza kuona matunda. Praise God, Jesus Christ. Haleluya. Wakati ambapo inakufa, hapo ndipo tunaona haya kumepandwa, sasa tunaona sasa kuna matunda mengine inatoka. Tunaona sasa inaanza kufanya nini? Kumea. Manake sasa ujue wakati umekufa kuna the burying. Wakati umekufa sasa kuna kitu tunaita the burying. Na the burying ni mahali ambapo huwa tunazika. Tunazika hiyo mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunazika, tunazika in the baptism. Hallelujah. When we are doing the baptism, that is why the baptism is very key. Wakati unabatizwa huwa sasa, kwa sababu hiyo mwili yako tayari sasa unasema imekufa, sasa hiyo mwili yako acha tuishike, tuifanye nini? Tuizike. Bwana Yesu asifiwe. Wakati itazikwa ili ifufuke na Yesu. Na wakati inafufuka kutakuwa na sasa the new life. Praise the Lord Jesus Christ. Kutakuwa na new life na kutakuwa na hope kwamba ukikufa utafufuka. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini kama hauwezi kutolewa katika hiyo kiganda, hiyo maganda ambayo iko hapo, haiwezi kumea. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kumea. Ni lazima kwamba ugonge hiyo. Hiyo uigonge hiyo kiganda, uiondoe, ukue na mbegu. Mbegu nayo uizike. Nayo mbegu ikizika itafanya nini? Itamea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kwenda kupanda mbegu wakati bado iko na hiyo kiganda. Hiyo kiganda inazuia imee tena. Praise the Lord Jesus Christ. Na ndio maana wale ambao walikufa wakiwa hawana Yesu, hao hata kama wataisaidi, there is no hope for them. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Na ndio unaona hata kwa nini, hata kwa there is no resurrection of them. Hakuna resurrection yao. Maana yake unaona wale walikufa wakiwa ndani ya Yesu wamefufuka. Hallelujah. Wengine na wao watu wakikufa, wengine unasikia wameenda mahali pabaya in the torment. Hallelujah. So wakati ambapo hiyo mbegu imewekwa kwa chini na imewekwa pia hiyo maganda. Praise the Lord Jesus Christ. There is a hope. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. There is a hope, manake itafufuliwa. Hallelujah. Hivyo ndivyo iko. Hii miili yetu ndio maganda. Hii miili yetu ndio inazuia hata watu wafufuliwe mara ya pili. Praise the Lord Jesus Christ. Hii miili yetu ndio inazuia hata we produce the seed. Hallelujah. Ndio unaona kwamba the church of God inaonekana kama iko na watu. Watu naona kwa mili wako nayo, lakini matunda unakosa. The seed hauoni kwao. Praise the Lord Jesus Christ. Mwili ndio tuko na mwili, lakini ukiangalia the seed unakosa the seed that we are to produce. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Ile what is important, it is not this body, but it is the seed. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu cha maana, na nataka uone vizuri, kile kitu cha maana haikuwagi hii mili, inakuwaga ile mbegu ambayo iko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona hata sokoni hawezi kuta hiyo maganda hawezi kuikuta huko. Kile hao watu wanauzaga kwa soko, wanauzaga the seed. Praise the Lord Jesus Christ. Mahindi huwa inakatwa, maganda inawachwa huko. Haleluya. Ngano huwa inavunwa, maganda inawachwa kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Ama inachomwa, sivyo? Inachomwa. Kwa sababu maganda
sio yao. Haina umuhimu, bali kile kinatolewa pale ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. So hii miili yenu haina umuhimu hata kidogo. Praise the Lord Jesus Christ. Hata tukiitenga namna gani ama tuipomoe namna gani, haina umuhimu. Praise the Lord Jesus Christ. Kile kiko na umuhimu ni ile mbegu iko ndani yake. Praise the Lord Jesus Christ. Na hiyo mbegu itakuwa mzuri kama maganda yake ilitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama maganda yake haikuwa imetolewa, hiyo mbegu haitakuwa mzuri. Haleluya. Praise the Lord Jesus. Amen. Na wakati ambapo unaona mvua imenyesha, mahindi, wakati wa mahindi umefika na hiyo mahindi haijatolewa, haijang'olewa, haijatenganishwa na ile ganda. Praise the Lord Jesus. Amen. Hiyo mahindi inafanyaga nini? Mikuoza inaozaga. True or false? Mikuoza inaoza. Hata ngano hii unasikia, wakati ambapo wakati wake umefika na maganda haijaseparatiwa, ijaseparatiwa nayo, hiyo huwa inaharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hapo ndipo unakuta ni kama ilikuwa inataka kukua ikiwa juu, lakini haiwezi, manake pale hakuna mchanga. Bwana asifiwe. There is no body. Bwana asifiwe. Ni kama mtu ambaye anakufa akisema mimi ninataka nimekufa, ndio watu wengine wamekufa, lakini wamekufa, lakini they are not buried. And to be buried is to be buried with who? With Christ. So hata mtu akikufa, awe amekufa amesema kwamba mimi nimekufa, sifanyagi tabi nimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata huyo mtu akisema namna gani, lakini hajafanyiwa kitu kilicho buried in Christ, huyo mtu hana hope ya kuresurrect tena. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hana hope, manake to be buried, you must be buried in Christ. Ni lazima, ndio nimekuambia hapa, ikimea hapo juu iseme kwamba imekufa, na inataka kumea. Wakati wa mvua imekufika, inataka kumea pale juu. Haiwezi kumea pale juu. Hawezi ipatia mwezi mmoja hapo. Itaanguka tu na itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake itakuwa imekufa kitu moja. Nini? Eh? Wakati tulikuwa tunafundishwa na mwalimu, tulikuwa tunaambiwa guys, the things that are essential for our plant, for our seed to grow. Hallelujah. Amen. For our seed to grow. Now to grow. Air, or to germinate. Air. Water. And fire. Hallelujah. Or warm. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ndio unasikia. Alafu sasa wakati ambapo sasa ni matunda. Unajua matunda ni lazima. Sasa matunda ni lazima kuwe na kidini mchanga. Na mchanga ndio sasa huwa ina support ile kitu inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hakuna mchanga, uweke hata hapa mbegu, hata kuwe hiyo warm, tatakuwa tu hivi. Lakini wakati kama ikuwa pamekosa mahali ya kusupport, kana kukupa, kana anguka. Bwana Yesu asifiwe. Sio hakawezi kuendelea, manake hakuna bahari, hata kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo watu wengine wanakaa. Watu wanaweza kusema kwamba wameokolewa, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wameokolewa na hawakukufa, hawakuzikwa, huyo mtu hana the ground. Praise the Lord Jesus Christ. Ndio unaona kwamba wakati tunaenda hapa kubatiza watu, tunawaambia kitu cha kwanza, lazima uamini ni nini hiki kinatendeka. Ukikuja hapa ni kama umekuja swimming pool, wewe utaenda hivyo bila kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. You will just go like that, ni kama ulikuwa kuogelea. Lakini ukienda na mentality na faith kwamba I am coming, that is where I'm being buried with Christ, utakuwa na matunda. Lakini ukitoka hapo bila kujua nini kimefanyika, utatoka na utakuwa kama hiyo kamumea kako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kamumea kamewekwa hapa, hakana nini, mchanga. So kamemea, ndio kanajiona kama kamemea. Hakikataa, sure. Ndio hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kamekufa. Praise the Lord Jesus Christ. Hakaendi kutoa matunda, hakana even support. Praise the Lord Jesus Christ. Kwa sababu it was not buried with Christ. Praise the Lord Jesus Christ. Na wakati ambapo we are being buried in Christ, hapo ndipo sasa, after tumekufa, we are buried in Christ, hapo ndipo sasa tunajamine tukiwa na nguvu kubwa sana, manake sasa kuna mchanga ambao inakushikilia, na hiyo mchanga ikikushikilia, it means you are strong, it means you have support. Praise the Lord Jesus Christ. Na ukiwa kuna support, hata matunda ukitoa, hata matunda iwe matunda ya kilo ngapi, lakini ile foundation uko nayo, kuna mchanga imekushikilia, my brother, hautaanguka. Praise the Lord Jesus Christ. Kwa sababu pale kuna foundation ambayo ni ya mchanga imekushika, na the root zimeenda hadi ndani, zimepenya, zimejishikia. Haleluya. So the root iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo ambayo unaona sasa wakati kuna mchanga, because you are buried, but the foundation
salvation, it is because you are buried. Hallelujah. Na to be buried, ulizikwa na Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wakati ambapo hiyo mimea mbili ambayo ilimea. Mimea inaweza kumea. Wacha nikuambie. Bwana asifiwe. Mimea inaweza kumea. Mimea. Kumea inaweza kumea ndio. Lakini sasa imemea, lakini haina mchanga. Bwana asifiwe. It was not buried at the beginning. Hallelujah. Wakati ambapo hata unakuja kunyoa, unaona ukikuja kung'oa hiyo ambayo imepandwa na haina mchanga, hiyo unaing'oa haraka sana. Bwana asifiwe. Hiyo unaing'oa nini? Haraka sana. Maana yake haina nini? Mchanga. Because it was not buried with Christ. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini hii ingine ambayo ilikuwa it was buried with Christ at the beginning, nini? Veruti yake imepenya, imejishikia tayari. Bwana asifiwe. Sasa hata kuivuta hawezi. Upepo ukikuja iko farm. Praise the Lord Jesus Christ. Because of the foundation iko farm na imeshika, iko sawa. Praise the Lord Jesus Christ. So wakati ambapo upepo unakuja, inakuta kwamba hii kamumea kalimea ndio. Atikalimea kwa sababu kulikuwa na ombe. Hallelujah. Lakini hakukuwa na so? Soe. So unaona? Kalimea kwa sababu kulikuwa na maji. Hallelujah. Lakini hakukuwa na soe. Praise the Lord Jesus Christ. So wakati mungu inakuja, hapo kamumea kanapelekwa na maji. Praise the Lord Jesus Christ. Kanafanywa huu. Praise the Lord Jesus Christ. Kanang'olewa. Manake hapakuwa buried in Christ. Amen. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. It is very deeper. But you will only hear this if you are in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aka kamumea, angalia. Nimekuambia kuna watu hawa wawili ama kuna hii mimea mbili. Hii ambayo imezikwa hapa tu kwa nini? Bila mchanga. Lakini mvua ikanyesha, wao ikakuwa, bado ilikuwa. Bwana asifiwe. Ni bado ilikuwa. Amen. Lakini sasa wakati upepo unakuja, hiyo iwezi kufanya nini? Kustahimili. Praise the Lord Jesus Christ. Inang'olewa. Sasa mvua ni Roho Mtakatifu. Praise the Lord Jesus Christ. Mvua ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wakati amekuja, atakuja ndio na atacheza watu. Lakini kama hawana foundation, kama hawana the soil, if they were not buried, praise the Lord Jesus Christ. Amen. Watafanya the same same. The same same umeona hapo kamefanya. Katang'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sasa kamejazwa ndio, ndio kamejazwa. Naona mtu amejazwa ndio. Sana ruka ruka anasema mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu. Mimi ninasikia upenyo, nimejazwa. Haruya, na unaona hata anasema mimi nimeanza kukua. Lakini hata anapokuwa hana food. Praise the Lord Jesus Christ. Hawezi hata kuzaa na hakuna the second life. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, hana the new life. Praise the Lord Jesus Christ. Unaona mtu anasema kwamba me I am born again. Bwana Yesu asifiwe. Zile watu wanasema born again, but they don't know the born again, what is the meaning. Bwana Yesu asifiwe. I am a Christian. Let us use the word Christian, yes. I am a Christian, yes. But wakati unamwangalia huyu mtu anasema I am a Christian, I have received the spirit. Hallelujah. Amen. To become a Christian. Praise the Lord Jesus Christ. But wakati unamwangalia hana matunda. Praise the Lord Jesus Christ. Hana the seed. Manaki he or she was not buried in Christ. Hallelujah. Amen. Ni lazima tuzikwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unazikwa na Yesu, unafufuka na Yesu. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na wakati unafufuka, unakuwa na ground ambayo umezikwa nayo. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na huo ndio wakati ambapo unatoa hata matunda. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. That is when there is new life. Hallelujah. Amen. I tell you the truth, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seed. Hallelujah. Amen. It produces many seed. Even to die, so it have new life. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaona sasa kuna difference ya mtu ambaye alipata mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Alizikwa, mwili yake ikazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ako na the new life. Ukimwangalia matendo unaona, I can see wakati uliopoka ulikuwa hivi, sasa ninaona you are living a new life. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ukiangaliwa unaonekana now I am living a new life. Vile ulikuwa unafanya, vile ulikuwa unavaa, vile ulikuwa unafanya, hata biashara ambayo ulikuwa nayo, tuseme ulikuwa unafanya biashara baya ambayo inapigana na neno la Mungu, sasa wakati uliopoka you receive a new life. Atakukuangalia
tutaona huyu sio yule alikuwa hapo. Hapa tunaona the new life. Praise God here, guys. Hallelujah. Tunaona the new identity. Na tukikataa tunaona Emmanuel ameanza kutoa matunda. Praise God here, guys. Yet you have started having the seed. Praise God here, guys. Bearing more seed. But it is because you died and you are buried in Christ. And that is when the saying that says, I am not me now, I was buried in Christ, and now I am a new living being, a new living creature. Hallelujah. Amen. It is not I that live, but Christ who lives in me. Praise the Lord Jesus Christ. Because we buried you, and when we buried you, you are no more you. What do you see now? It is Jesus Christ walking in you. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. That is what it means to be buried with Christ. So, you may say that you are buried in Christ, but do we see Christ in you? Hallelujah. Amen. Do we see the seed of God in you? Do you produce seed in you? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Wakati ambapo umezaliwa, wakati ambapo umezikwa, wakati ambapo umefanyika kuwa kiumbe kipya, ni lazima utatoa new seed. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utatoa matunda. Hallelujah. Ndani ya maishani mwako ni lazima utakuwa na matunda, ya kwamba hii ndio matunda. Ukiangaliwa hii ndio matunda, hata wengine utakuja hata kutoa kuleta wengine katika mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. You will multiply. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wokovu uko nayo, ukiulizwa hii wokovu umepatia nani na nani? Ni wangapi ni wangapi umeleta katika ufalme wa mbinguni? Na hiyo wokovu. Haleluya. Utaona kwamba so and so nilimuleta katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimezaa so and so. Praise the Lord Jesus Christ. Hiyo seed wakati ninaangalia, hiyo seed naona iko na huyo, hiyo seed naona iko. Ninaona. Bwana Yesu asifiwe. You are producing seed. Bwana Yesu asifiwe. Because you are buried in Christ. Haleluya. Amen. Hakuna mtu ambaye amezikwa na Yesu hafufuki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifufuka unafufukana na unafufuka na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You are resurrected. That power ambayo ilifanya Yesu afufuke. Hiyo power, unasikia wakati Yesu alikufa, afufuka peke yake, alifufuka na wengine. Watu walikuwa wamekufa hiyo enzi walionekana. Walionekana wakitembea. Walikuwa wamekufa, walionekana. Manake wakati alikufa akikufuka tena, alifufuka na akafufuka na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe wakati ulifufuka, ni lazima sasa uanze kufufuka na wengine. Praise the Lord Jesus Christ. Ati kwamba waonekane kwamba hapana, mimi kuna watu ambao najua wamefufuka. Wakati nilifufuliwa, hata mimi niliwafufua. Bwana Yesu asifiwe. Manake nguvu za Bwana zimeingia ndani yako. Praise the Lord Jesus Christ. But tell me surely, how can you resurrect others when you are still dead? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuisoleti wengine aje wakati wewe ni umekufa? Haleluya. Ni lazima wewe ufufuke ili sasa ufufue wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kujaribu mtu ambaye amekufa tayari na anaambia watu wakuje katika ufalme wa mbinguni, naye amekufa. Hao watu wanapokuangalia na huyu mtu amekufa, anatuambia nini? Haleluya. Wanakosa yule mtu yuko hai. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. So unless we die, we cannot produce life. Unless we die, and this death we are speaking of, it is not just literal death, it is death of flesh. Bwana Yesu asifiwe. Ni kifo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kifo ya hili, yani unajua sisi hatukufi. Bwana Yesu asifiwe. You know we don't die. Christian, those who are born again, okay, those who are already dead, they don't die again. Bwana Yesu asifiwe. Do you understand that? Hallelujah. Those who have not died, they die. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, look at this one. Look at this one. I'm speaking about death. And this death that I'm speaking, I said I'm not speaking about flesh. I'm not speaking about the actual death that we know. Bwana Yesu asifiwe. So tell me about this death about the Jew. But we are speaking of spiritual death. So, those who have not died, hallelujah, or those who are not buried in Christ, and they are dead, they will not resurrect, or the those people will not have life. Hallelujah. Hiyo ni kusema kwamba, wale ambao hawajakufa, Bwana Yesu asifiwe. Hao watu watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wamekufa, hao hawatakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakufa tena aje? You die. We buried you. Is that true? We buried you. So you cannot die again. What you see is that we know that you will just sleep. You just sleep. Hallelujah. Those who have died, those who have died because they have been buried with Christ, if they die the way we don't die, they don't die. They sleep. Hallelujah. It is they sleep. What else have you been? But if you have not died, if you are not died with Christ, and you are not died, you have not died with Christ, you cannot. Hallelujah. You cannot do what? Hallelujah. That is the point now. I see you understand. Hallelujah. Kama haujakufa. What else have you been? Wewe hawezi kufa. Wewe hawezi kaa tena, hawezi kuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hawezi kuwa na uhai tena. Praise the Lord Jesus. Lakini kama umekufa. Haleluya. Wewe umeshaamini, umeshafanya nini? Umeenda kufa tena? Hawezi kufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kile utafanya ni kula? Ni kula. Maana yake ulishakufa. Amen. Mbinguni kuliandikwa huyu tulimuzika 2017. Huyu tulimuzika 2017. Na tukienda mazishi yake. Uliona tukienda huko tukachukua gari za Kiabu tukamupeleka huko kwa maji. Na tukamuzika. Mazishi yake ilishia pa pale. Haleluya. So huyo mtu hajakufa. Huyo ni kulala amelala na anakuja kuamuka. Haleluya. Praise the Lord Jesus Christ. Lakini kama hauko umepelekwa kule, sasa mbinguni itakuwa inaenda hii isembe kwamba huyo amekufa, huyo amekufa, maanake alikufa hakuwa na Yesu, amekufa sasa atakuwa amekufa. Hallelujah. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. There is a word ambayo inasemaga perish. You know the word perish? The word perish, I mean, pia Biblia inasema, the word perish sio kusema kwamba ni kukufa kwa mwili na kuoza. Bwana Yesu asifiwe. The word perish ni kuseparatiwa from the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. That unasikia about the second death. You are being separated from the presence of God. Wewe ni umana likuwa nasema, repent or perish. Unaona? Kiangalia the word perish, mtu anasema kwamba, you know, it's like, ni kama kusema kwamba, ati wale wameokoka huwa wana perish. They don't perish, my brother. No. They don't perish. Those who perish, ni wale ambao wako kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ni kula tunalala. Watu ambao wameperish hao hao wameseparatiwa from the presence of God. Amen. Hallelujah. Amen. Na hiyo presence ya Mungu sio kusema ni kwamba ni mtu sahihi ako hai ama mwingine hako hai, hapana. Ni kusema kwamba mtu kama amekufa, praise the Lord Jesus Christ. Ameseparated, he will perish. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. He will perish. Hallelujah. Amen. That is what it means. So, unless sisi hii miili yetu ikufe, Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili wa dhambi ukufe, hatuwezi kuona the new man in you. Hatuwezi kuona the seed in you. Hatuwezi kuona matunda yako. Bwana Yesu asifiwe. Unless hii mkono ikufe, hatuwezi kuona matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ikufe. Kama tumepelekwa na tumefanya hiyo mazishi. Haleluya. Amen. Anipa sasa ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaona unasikiaga mtu ambaye tumesema mtu amepelekwa amezikwa, tumemzika. Haleluya. Huyo mtu akizikwa unasikia kwamba ati umewahi sikia mtu anasema ati alikuwa hapa hata ndiye alifanya hivyo na alizikwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu akizikwa kuna asoe zake tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata wakati mnakuja hapa yani hapo mungudaki, maanake huyo alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mlimwacha wapi? Huko. Na akazikwa. So shughuli zake na majina yake hamuvitaguzali sasa. Yaani hashikanwi kwa nini? Tutazitaga nini? Ni kashifa. Hashikanwi kwa kashifa. Maanake huyo mtu alizikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata wewe ukizikwa haufai kutajatajwa. Ule mtu wa kale hafai kutajatajwa. Praise God Jesus Christ. Ati bado tunakutaja huyu bimu, lakini tutamtaja matendo mabaya. Praise God Jesus Christ. Haleluya. Ule mtu alikuwa imoro, lakini hata sasa bado tunataja huyu mtu ndani yako. Haleluya. Amen. Tunaona hajakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Because kama amekufa, hatungesikia akitajataje ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huyo mtu alikuwa mwizi. Haleluya. Unaona? Kama huyo mtu alitulizika kule alikuwa mwizi. Saa hii hatufai kusikia akitajataje hapa. Ati wewe kwa nini unaibia watu? Bwana Yesu asifiwe. Kwani amefufuka amekuja ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa nikusema kwamba tukienda pale hatutamkuta hapa ndani yako. Hatukumuvika. Tupenda tumuulize. Haya, nani nani huyo tulizika? Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu ndio tulizika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu matendo unafanya sio tulizika. Praise the Lord. Sasa hii imetoka wapi? Tulizika ndio, lakini huyu na yeye ni nani? Praise the Lord. So, hiyo matendo, hiyo mtu wacha asifikike ndani yako. Praise the Lord. Kama tulimuvika, wacha tusifikie huruma zake. Praise the Lord. Haleluya. Tusifikie kwamba huyo alikuwa na uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hacha tusifikie. Ati kwamba alikuwa na tusiana. Tusifikie. Manake tukifikia tutasema tukurudishe. Akadikwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akadikwa. Sio baya kudikwa tena. Iko kwa Biblia kuna watu wanazikwa tena. Walizikwa wakati wa John. Sasa wakati wa Peter walikuja tena. Na wakazikwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So, wakati ambapo tunafikia hizo huruma, hiyo ni kusema kwamba yule mtu ni kama alivuka. Praise God ya Christ. Wacha tumrudishe akufe tena. Praise God ya Christ. Na akikufa, sasa uwe umekufa na hiyo iishie hapo. Praise God ya Christ. Manake it is buried off. It is buried. Hallelujah. Wacha tuone the new life. New life, majina mapya. Mitindo mpya, kuongea kupya. Hallelujah. Matendo upya. Praise God ya Christ. Hallelujah. Manake umeshakufa. Praise the Lord Jesus Christ. Na hiyo ndio inamaanisha ni lazima kwamba ukufe ili ukaweza kutoa nani? Huyo mtu tutakuwa tunakuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu leo hata akiokoka leo. Tuseme ati mtu ameokoka leo, tuseme huyu mtu unajua ameokoka, yeye ameokoka hiyo. Lakini huyo mtu hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tumpeleke tukuje na yeye tuende pale na watu. Tumpeleke pale tumwambie mpigia watu. Huyo mtu ataonekana huyu bado hajafanya nini? Hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajakufa. Manake utaona vile ananena, vile anatenda, huyo mtu anaonekana hajakufa. Hii mwili tunaona hii inafaa kuwa imekufa. Praise God Jesus Christ. Haleluya. Manake ni lazima tufanye nini? Tukufe ili tuweze kufuka, na ukifuka hapo ndipo tunakuwa na jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hii jina watu wanasemaga ukiambia mtu ati tunataka ati unafaa kubatizwa, wanakuambia mimi unajua nimebatizwa tu, unasikia mimi naitwa John. Hiyo ni jina ya kubatizwa. Sasa hiyo jina nilipatiwa nilipozaliwa. Jina John. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo tunaongea kuhusu protrojia. Sio hiyo ubatizo wa watoto, watu wanabatizwa kwa watoto. Haleluya. Watoto hao sio hiyo. Haleluya. Ni ubatizo mwingine. Hapo huo kibatizwa ni lazima sio John anaonekana, lakini ni matunda. Maanake tunaweza kuona hata John, lakini matunda hatuoni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona majina. Kuna watu hata wanajiita majina, hata Jesus wanajiita majina Jesus, lakini matunda ya Jesus hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kio tunaongea pia kubatizwa ni jina, kubatizwa jina hiyo ni yako. Ni matendo. Ni lazima uzae, utoe ile the seed. Bwana Yesu asifiwe. It is to become a new life. It is to have a new life in your life. Sio jina. Yeah. Haleluya. Praise God Jesus Christ. Unajua unaweza kuwa na jina tu, na same jina ulikuwa nayo, lakini hii jina sasa ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So unajua majina huwa ina watu wanafia kama jina. Majina unaweza fia. Haleluya. You know you can share jina ya mtu ambaye amezikwa, jina ya mtu ambaye ameko hai. Ndio. So you can share. Lakini kile huwezi kushare ni the new life. Praise God Jesus Christ. Now that is what we mean. That wakati umebatizwa, umekuwa sasa, you are dead, you are buried in Christ. Kile tunafaa kuona, wachana na jina, wacha tuone the new life in you. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyu ni John mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine alikufa, huyu ni John mwingine. Haleluya. Praise the name of our Lord Jesus Christ. And that is what it means, that you, unless you die, you cannot have a new life. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. So ni wakati sasa ukujiulize kwa ukiangalia katika maisha yako,
unaangalia unaona kama ulikufa. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakaa kama nini? Zile vitu zilikuwa tunaita maniac. Maniac. Maniac na vitu vingine vilikuwa vinaitwa mazombi. Haleluya. Mmesha kusikia kitu kama zombi. Zombi na maniac. Zombi ni vitu zingine huwa walikuwa wanaonesha kwa katika movies. Zilikuwa ni za living dead. Kati tulikuwa tunaona, hizo vitu hizo za living dead. Sasa hiyo kitu huwa ni mtu ambaye amekufa, mtu ambaye amekufa lakini anatembea. Sasa walikuwa wanaziita the living dead. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Shetani analeta kitu kingine ambayo anaangalia kwa Biblia na ana act na anasema oh, either resurrection. Mungu alikuwa anasema the resurrection of the living dead. Hii resurrection ya the maniac. That's all there. Ati Wakristo wakifufuka tena watakuwa kama hizo maniac. No, Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kufanya hivi kutwist neno la Mungu. Na anaita living dead. Part 1, part 2. Uone vile wamefufuka. Sasa wakifufuka, hapo ulikuwa unaona mtu anatembea, hana kichwa, lakini anatembea. Mwingine naye hana mikono, anatembea. Mwingine nao ni kabuguka moja, nako kanaruka ruka. At living dead. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio walikuwa wanasema ati living dead. Hizo ndizo zinaitwa zombies. Please don't share. Ama mania. Na hizo madhumbi hiyo sio kweli. Please don't just say. Hiyo ni kitu uongo. Manake sisi tunajua kwamba wakati tunasikia about the new life, the dead, the living dead. They were dead but now they are living. Please don't just say. Na hao watakuwa wateule, watakuwa watu ambao wametakaswa, watakuwa watu ambao walikuwa wamekufa na nani? Na Yesu. Sasa wamefufuka, na wanapofufuka hawakuagi na disability yote. Bwana asifiwe. Hawakuwa na disability. Kama ulikufa, kichwa yako ilikufa haukuwa na kichwa, utakuwa na kichwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake umefufuka. Praise the Lord Jesus. Kama hukuwa na macho, ukifufuka wewe utakuwa na macho. Praise God Jesus. Amen. Lakini hiyo ya zombie, hiyo ya dunia, hiyo wanaoneshana, hiyo ni ya uongo. Praise God Jesus. Amen. So nilikuwa nataka kutumia hiyo nikwambie vile watu wengine wako. Watu wengine wanakaa hizo zombie. Praise God Jesus. Amen. Mtu anatuambia kwamba I was buried. Emmanuel, I am dead. Bwana Yesu asifiwe. I was buried and I died in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaakaa unaona kama mkono kake kameamuka. Kale kalikufa kameamuka. Kameanza kuingiza watu vidole. Eh? Kwa mifuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Kwa vibeti hako kama mkono ndio hako kameanza kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kamekuwa kazombi kameamuka, kameanza kufanya kazi. Praise God Jesus Christ. Tunajua kukikufa umekufa. Haleluya. Lakini hizo zilikuwa zinaamuka na zinatembea. Haleluya. Ati unaamuka. Wewe tulikuzika. Sasa tunaona ukitembea. Aiwa zombi. Praise God Jesus Christ. Haleluya. Ninasema tukufe na kifo yetu tunakufa, hiyo inasaulika. Praise God Jesus Christ. Haleluya. Hakuna kuguzaguza hiyo. Hapana, wacha ukikufa ukufe kabisa. Manake hiyo zombi huwa haikufi. Hiyo ikupagi hata ikikatwa unaona kama mkono bado kanaenda, kabuhu bado kanaenda. Hiyo nini, kichwa ndio inaenda. Sasa unasema ati imekufa lakini haijakufa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima hata wewe ukikufa, kufa hata kichwa yako wacha ikufe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kama alikukufa wacha ikufe. Mdomo kama alikukufa wacha ikufe. Isiongee. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongee, haleluya. Sai uwei uona mtu ambaye amekufa ati anaongea. Praise God. Usai uona mtu amekufa anaongea. Aongeagi. Hata kitu kanoa. Hata watu wasele pale unaona yule alikufa. Yule alikufa alikuwa sijui nani. Watu hao unasikia mabibi wengine wanasema, hey, hata huyu alikuwa pona yangu. Hey, na huyo mtu hakuwa pona yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amekufa. Hasemi hata kama ako innocent. Alikuwa mchungaji. Na watu waanze kuinuka wakati amekufa alikuwa bibi yangu, sijui alikuwa bwana yangu, anakuwa tu amelala hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata hawezi kulivenge. Hata hawezi kusema hapana, huyo sio bibi yangu, hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ikiwa ni kwa mazishi, hawezi kupiga sanduku wasema hapana, huyu ameongea uongo. Na arudi kulala, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini sisi wakati tunasema tumekufa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini tunagonga, unaona hiyo mwili inagonga, sanduku inaamuka na inagonga mfukofi na inaenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Ason. Haleluya. Kwa nini inaamuka? Ikikufa wacha ikufe. Hapo ndipo unaona kwamba hiyo huyo mtu alikufa ndio. Haleluya. Lakini kuna mahali anagongana nini, anagongana sanduku na anakuja na anapengeja na anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kuna mahali anatokana, anatoka hapo, anaenda anaangalia vile wanasema, anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye amekufa, huyo amekufa hata hachukuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna revenge. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu watu wanasema, hiyo wamesema tu ananyamaza tu hivi. Yule ambaye huwa anamuulizia ni Mungu. Huyo drug ya sasa. Huyo ku anasemaga tukutane wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unirecho watu wengine wanasema tukutane wapi? Kwa debe. Tukutane wapi? Kwa debe. Sasa mtu amekufa anasema tukutane wapi? Uko mbinguni kwa debe. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa the judgment, hapo ndipo sasa huyo ndio wote mko mmesema hapo ndipo atakuwa na revenge. Akaribejiwa presidenti ya sasa. Lakini sisi kama tumesha kufa, umekuwa ni kitu cha kufa. Waache upoe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tukufe. Kabisa. Haleluya. You be cemented. Kabisa. Lakini wengine hata bado wamesementiwa, lakini wakikaa, unaona mtu ametoka na amegonga mwingine kofi na amerudi kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bado nimeokoka na nilikufa. Lakini mwingine anasema hapana, hapana, mimi niliatakiwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Niliatakiwa jana na John. John Mugari ule alikufa, tukazika. What is happening? Kwani ni ghost? Kwani ni zombie ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile ukikuta John sasa, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mimi nilizikwa nikabatizwa, na mimi niko ndani ya Yesu. Sio Yesu, sio mimi sasa, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine kuna geuka, unaona sasa amejigeuza, anaamka. Wakati mwingine anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe watu ambao wamekufa. Na ukikufa sasa hauamkani tena. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. Hata ukikanyaga kidole, watu wamekufa hakuna kitu wanafanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Ati umekufa ndio. Lakini umekanyagwa ndio. Lakini unaangalia huku ni mbaya. Na unarudi, na unalala. Bwana Yesu asifiwe. It cannot be that way. Lazima tukufe. Kila wazo ikufe. Kila hata masikio ikufe. Hata macho ikufe. Kila kitu lazima ife. Ndio tumeambiwa kwamba ni lazima mili yetu ife. Praise God you are saying. Zile viungo zilikuwa zinafanya dhambi zife ili tukaweza kuonekana the product. Haleluya. Na ili tuonekane the new life. Manake kama hiyo gano haitakufa, haiwezi kuproduce zingine. Hiyo ni kama kusema kwamba kama hizi gano tunaangalia sasa, bila wapi tunatarajia mwaka huo mwingine ndio zitamea, kama haziwezi kufa, haziwezi kumea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema kwamba mwaka unaokuja hakutakuja na hakutakuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na generation nyingine, manake hazikukufa. Praise God you are saying. Haleluya. Amen. That is how it means. Na pia kuna mbegu zingine ni lazima hizo zikaushwe. Zingine ni lazima hata zikaushwe. Sasa wakati imekaushwa, hapo ndipo unaishika, unaenda sasa kufanya nini? Kuibada atingemu ile nyingine. Praise God Jesus Christ. Na hiyo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahindi, ukitaka mahindi atijikue vizuri, unaona? Inakufa bado inakaushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ikisha kaushwa, hapo ndio inaenda kupanda. Na hiyo kitu ukipanda inakuwa inatoa matunda mazuri sana. Yaani inakuwa ikiwa perfect. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hapo iko na maziwa maziwa, ati useme wacha tutoe hii tuvaandole. Wacha tutoe hii tupande hii kwa na maziwa maziwa. Unaona kama inaweza mea? Hiyo kitu haiwezi kumea. Mahindi bichi haiwezi kumea. Mahindi bichi ni kusema kwamba hiyo mahindi iko na uhai.
Praise the Lord Jesus Christ. Na ndio inalia. Na inatoa maziwa. Amen. Hallelujah. Lakini kama itakufa, itakuwa sasa iko kitu ambao ni dry. Hiyo ikisha kuwa dry, sasa wakati ambao utaiweka kwa mchanga, hiyo kitu inamea vizuri sana. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shall we be buried with Christ? Amen. Hallelujah. Amen. Shall we be buried with Christ? Amen. So that we may resurrect with Him. Amen. Tusome haya maneno katika kitabu cha Romans 6:4. Sasa ni haraka haraka. It is just a confirmation now of the word. Romans 6:4. Romans 6:4. Tunaenda kumalizia Romans 6:4. Hallelujah. Romans 6:4 inasema namna hii. Hebu sikia. We were therefore buried with him through the baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Atendo, sikia. We were therefore buried with him through baptism. Praise the Lord Jesus Christ. Ati tulifanyiwa nini? Tulibatizwa, we were buried with him through baptism in death. Bwana Yesu asifiwe. Ati niko fatizio. Tukikuwa nake through gikuo. Hallelujah. Amen. Sikia. We were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Hallelujah. Amen. Amen. Sasa unaona the importance of being buried in Christ. Yeah. When you are buried in Christ, it means that you are buried, you will have a new life. Yeah. Hallelujah. Amen. Anatuambia, in order that we too may live a new life. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuwe na new life. Praise the Lord Jesus Christ. Na ndio maana kama vile ambavyo ulibatizwa ukawa na hiyo hope sasa tukoba of new life. Kumaanisha kwamba ukikufa utafanywa nini? You will have a new life. All you will select. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ilio kero. Yero. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Na kuna watu wana unasikia wako na wengi wanafika lakini hawafiki the whole truth. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashikana lakini hawashiki the whole truth. Unakuta huko nje watu wanabatizwa na tumaji hapo wanafanya hivyo. Unasikia wakiambia kwamba aki huyo mtu amebatizwa sasa huyo atafufuka na Yesu. Wewe ukikufa, sasa ukikufa uko na hope utafanya nini? Utafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unafanya hivyo kama mwizi unamfanya hivyo huwa nikufa utafufuka. Na mnaachana. Hiyo wanafanya na wanawachana. Sasa anafanywa hivyo, hawanawachana. Sasa huyo mtu unakuta anasema, "Mimi nimebatizwa. Mimi nimebatizwa na nitafufuka." Lakini unapoangalia huyu mtu amebatizwa lakini hana matunda, hana identity mpya, unaona huyu ni kujidanganya na kujidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Manake aliwekwa mentality kwamba hiyo imetosha vile tu alifanywa hivyo. Na mapako jibu. Hata ingine huona sasa wanapako jibu ya kusema kwamba hivyo hivyo tu ndio watafanya nini? Tafufuka. Lakini ajui kwamba anashikanishwa na wafu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu hebu nikuulize, mtu akikufa amekufa na amekuwa amefufuka. Na ukifufuka hauwezi kushikanishwa na mfu. Jibu unajua ni ya wafu. Hauwezi kushikanishwa. Sasa ni kuonesha wafu na wale wamekufa hawezi kushikana hata kidogo. Sasa kuna idadi ya mimi unashikanisho ni kama kaburi moja, watu wanaziko watu wawili. Watu mtu amekufa na mtu hajakufa kaburi moja. Ushikanisho na mtu haiwezekani. So, ulikuwa unasema kwamba ile yao ulikuwa unaona wako na ile faith that kwamba they know that they have resurrection, but there is no resurrection for them. Hallelujah. Amen. Because that is not how to be buried with Christ. Baptism is not about kufanya huo hivyo. Hakuna mtu ambaye huwa anakufa amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel, hebu simama Emmanuel. Tufanye example na wewe. Haleluya. Unajua tumeambiwa kwamba baptism, tumeambiwa hapa we were therefore buried with him through baptism into death. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tufanye nini? Tulizikwa pamoja na yeye kupitia nini? Ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuja hapa. Kwa hiyo maji
Kwani unaona mtu na maji hapa? Atushike hii maji, tuifanye hivyo. Azata tume uyabare nyinyi. Tunazika Emmanuel. Tunaweza mjue. Tunamjika. Ni nani anafikaga akiwa amesimama? Ipo amesimama. Tunaweza mjue. Haleluya. Kuna mtu anazikwa hapa amesimama. Kuzikwa ni lazima ukurare. Ulale huko. Tukuzike kama vile Mungu anazikaga. Ulale uishie huko. Tukuzike. Na tufanye hivyo tukuzike. Na hiyo ni maji sasa imekuzika. Ya, mwili wote. Alafu sasa ufufuke. Tunaweza sifie. Na kufufuka hapo ndipo sasa unafufuka hivyo. Tunaweza sifie. Lakini sana tusema tumekubali utafufuka aje? Sio bado umekaa hivyo. Hakuna kitu imefanyika. Tunaweza sifie. Hiyo sio ubatizo. Hiyo sio ubatizo. Hiyo ni uongo. Tunaweza sifie. Being buried, hiyo ni drama. Tunaweza sifie. Hiyo ni drama. So being buried, ni lazima ulale. Tunaweza sifie. Ulale uzikwe. Atukiangalia hivyo tuone huyo mtu asura maji anaonekana ameishia ndani. Bwana Yesu. Wakati tunapatiza, wakati tunapatiza, wakati tunapatiza kuna picha inakuwaga linapigwa. Wakati mwingine unaona picha imepigwa, sasa hata yule alikuwa anapigwa haonekani. Hiyo ilipiga alipigwa wakati amezikwa kabisa kuna kitu kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. That means amekufa tumefanya nini? Tumemuzika na haonekani tena. Hakuna maiti inazikwa ndio. Lazima mchanga iwepo. Hiyo cemented, lazima isementiwe. Haleluya. Ili kaza ni kufanya nini? Kufufuka. Alafu picha ingine ukiangalia unaona sasa haya. Huyo mtu amefufuka, unaona kuna mtu fulani amefufuka fua. Maji fua. Haleluya. Ule amesimama unaona huyo amesimama. Hiki sababu kingine. Haleluya. Huyu ni mtu mwingine. Mwingine. Ya. Kwa sababu amezikwa. Na ujue kuna watu wawili hapo. Maana hapo kuna kwa na mtu mmoja amesimama. Na kuna mtu mwingine sasa agabaye ameataamka. Kwa hivyo watu ni wawili, wawili. Huyo wa kwanza aliingia huko na ujue hakuwa na maji. Lakini wa pili huyo alitoka, alikuja akiwa na maji na akiwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. That is what it means by baptism. Na hiyo ndio tunaambiwa hivyo hivyo ambavyo sasa ulikufa mahali pale, hivyo ndivyo utafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, mtu mbaya alikufa akiwa amesimama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa alikuwa amesimama hivyo. Na akabatizwa na maji. Umebatizwa na huyo mtu amepigiwa chega. Miezi mbili amekuwa akifundishwa. Miezi mbili. Kirira alikuwa akifundishwa ati ndio afundishwe, ndio batizwe. Alafu hiyo batizo anafanywa anabatizwa akiwa amekaa hivi. Na unafikia ati kwamba yule alibatizwa, ati vile alibatizwa, ndivyo atafufuka siku ya mwisho akiwa na Yesu. Huyo mtu amekufa. Maitirani anasimama. Sasa ona, hebu ona, sasa amekufa. Pia alipatizwa akiwa amesimama hivyo. Sasa amekufa kifo ya kabisa. Ameenda amekorogewa, amekufa. Unaona kuna watu wawili hapa. Kuna mtu alizidi kwa akiwa hivi na sasa kuna mwingine amekaa hivi. Nani atafufuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile iko ni kwamba hakuna hata kitu itafufuka kwa sababu huyu mtu kutoka mwanzo hakukufa na hakuzikwa. Praise the Lord Jesus Christ. Alizikwa tu akikaa amekaa hivi, lakini huyu naye alikuwa sasa amekaa hivi, so hakufanya vile neno linasema. Praise the Lord Jesus Christ. Haleluya. So nyinyi kwenyu ambao mnazikwa mnafufuka, mtafufuka na kuna the new life. Praise the Lord Jesus Christ. Na hapo ndipo amesema we were therefore buried with him through baptism into death, in order that just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu ambavyo tu aliraisiwa tena aje naye awe na the new life. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Yesu aliendea tu hapo. Yesu alienda tu hapo kwa maji, akaenda kwa mtoni akabatizwa ili aoneshe watu, na hivyo njia hivyo tu mmeona nimezikwa kwa maji nimefufuka, hivyo ndio nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So there is a new life. Bwana Yesu asifiwe. There is a new life. Wakati hii mwili imekufa, umeipeleka imekufa, sasa ikiwa na new life, unaanza kutoa hata matunda. Unaonekana huyu mama kutoka huyu mama aokoke, tunaona mambo ya 23. Huyu mama amewachana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu dada kutoka aokoke, kuna mambo tunaona amegeuza kabisa. Huyo havaagi trousers,
hizo nguo za kiwasherati hazaagi, hivyo hazaagi hata hizo minister kanvali. Huyo mama kutoka Wapoki tunaona kuna difference. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa kuanzia hapo huyo mama anakuwa different na wengine. Tunaona a new image. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa na image nyingine, alikuwa na anajipaka ma makeup huku, mdomo ya green, macho ya blue. Bwana Yesu asifiwe. Nywele ya grey. Hallelujah. Amen. Lakini kutoka aokoke tunaona ako na new identity. Hanaga sasa hizo vitu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizo picha ni mbili. Hiyo picha ni mbili. Hata mimi hiyo picha ni mbili. Wakati niliokoka kuna picha yangu nimetakuonyesha. Hiyo picha ukiangalia hii na huyu ni watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wa kitabu, huyu unamuona ako na hiyo identity. Lakini huyu hana. Manake this is a new identity. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio identity hapo unafaa uwe. Kama dada, kama mama, kama baba, lazima uwe na hiyo identity mpya katika maisha yako. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. The new identity. Manake you are now valid. You are now an inclusion. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. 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 Haya. Romans 6:8. Tusome 8. Hapo tu tuteremuke. Tusome 8. 8 inasema namna hii, sikia. Now, if we died in Christ, we believe that we will also live with him. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? That now if we died in Christ, we believe that we will also live with him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati kama ulikufa na Yesu, you have the hope ya kubelieve kwamba we will also do what? Yes, we will live also with him. Wewe tuambia, for we know that since Christ was raised from the dead, he cannot die again. Hallelujah. Usikia, he cannot die again. Since Christ was raised from what? From the na ndio maana nikwambia kwamba hawezi kufa tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukufa tena. Kama umekulisha kufa, hawezi kufa tena. Si ulikufa? Naye Yesu nao Mungu anasema hapa, for we know that since Christ was raised from the dead, he cannot die again. There no longer has mastery over him. Bwana Yesu asifiwe. Kifo haina nguvu over him. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kifo ni nini? Kifo inakuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. The last enemy to be destroyed atakuwa ni nani? Death. Na itakuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakuwa the last enemy to be destroyed. The death he died sin once for all, but the life he lives to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? The death that he died once for all. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunafaa tuwe. Kama vile Yesu unaona alifanyiwa, hata sisi tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kifo wapo tunakufa, wacha hiyo kifo iwe ni kifo, umekufa na hakuna kifo kingine unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kifo ya kukufa unakufa kufaga, ukiamuka hiyo tuache. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tuache. Tunajua kuna mkamumea kengine kanaitwa Wajirongwe Pilia. Hii ni mnakaita aje kwenyu? Oka mumea ukikaguza kanakufa. Kanafanya hivyo. Ukikaachilia unaona sasa kamefanya hivi. Hata kuna tududu wewe unakaguza unaona kamekufa. Lakini enda kidogo kawaachilie. Kanafuka na kaanza kae kuenda. Kikagonga kanakufa na unaona ni kama kamefanya nini? Kaiki ya gari. Hakuna kukufa kamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tusife kama ucho. Praise the Lord Jesus Christ. Ni kifo yetu iwe kifo ya ukufe mara moja. Then once. Bwana Yesu asifiwe. For it is appointed for a man to die once. Then after that judgment. Bwana Yesu asifiwe. So also we must die once. Ukifa ukufe once. Na ukae holy, ukae righteous, na ukae umekufa sasa. Hakuna sasa mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata ukitukana wewe umekufa. Hii mdomo haiwezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Haiwezi hata wakisema waseme nini. Wewe ulijaa kufa kitabu na yetu. Wewe hukuongeani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umegojea nini? Judgment. Praise the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hapo ndipo tunafaa tu. Usimame hivyo vyema na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu Kristo anatuambia tusimama hivyo. Na tukisimama hivyo, hapo ndipo tutatoa matunda, hapo ndipo tutatoa the seed. Praise the Lord Jesus Christ. Amen. So the parable of the wheat.
That grain ilikuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilikuwa ni Yesu na hiyo ni parabu ya Yesu. Hivyo ndivyo alifanya. Alijisacrifice. Akakufa ili akaweze kufufuka na akaweze kuwa na life. Hata sisi ni lazima tujisacrifice. Tukufe katika hii mwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndio unaona kwamba wale waliokuweko ni wa people who sacrifice themselves. They sacrifice themselves ati upende usipende hii mwili yangu lazima itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba walisimama kabisa. They did not feel. Walisimama kabisa. Hawakuangalia nyuma. Walijisacrifice wasimame ili hiyo mwili iwe imekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili mwishoni wae kuna restoration. Bwana Yesu asifiwe. So wakati hata sisi tumesimama, there is resurrection because you sacrifice yourself and you died. Hallelujah. So there will be resurrection for you as also you sacrifice yourself to die in the flesh, to die in the world. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mtu ambaye amekufa is to yani to die, you are dying is to die for, to die self. Bwana Yesu asifiwe. You die yourself. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusema kwamba hii kimutu tunaonaga iwe imekufa. Haleluya. Kimutu ya dhambi ikufe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua kimutu ya dhambi ni ile ambayo tuseme ukikanyagwa, hiyo kimutu sasa huwa inafanya kitu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitaka kujua kama imekufa, angalia hapo. Haleluya. Hawezi kujua mtu amekufa wakati amelala. Unaweza? Hawezi kujua wakati mtu amelala ati amekufa. Watu unaweza kuona kwamba ati watu wengine wamelala kwa sababu wamekufa, ati kwa sababu wamelala, ati unaweza kusema watu mtu amekufa kwa sababu wamelala. Haleluya. Manake kuna watu waga wanalala ni kama wamekufa. Haleluya. Jini amefanya hivi anakulala. Sasa ukimwangalia unaona ni kama amekufa. Lakini hajalala. Hata uguze utajua nani. Bwana Yesu asifiwe. So wengine ni kujifanya wanajifanya katika Ukristo ati wamekufa. Haleluya. Na wakakaa hivi. Lakini hata uaguze. Ndio. Utakuta kwamba huyo mtu haku amelala hata kidogo. Utajua haku amelala. Hai huyo haku amelala. Ni kama uone upo pale, uone upo imekaa hivi. Hiyo upo useme hai huyu upo imekaa hivi kama imelala. Hata ukanyange mtie uone. Kanyaga tu mtie uone hapo ndipo utajua. Bila kuja utapigwa ndipo utajua hiyo ni hara. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kukua na hiyo Ukristo ya kujidhalisha hivyo ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu ambaye ako ili koma. Don't be in a coma, but you must be dead in the flesh. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Don't be in a coma. Unajua watu wakiwa koma wanaweza kuwa, kuna watu wanaweza kuwa in a coma for 4 days. Watu wengine wanasema for 6 months nilikuwa in a coma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna Ukristo ambao mwingine unakaa kama hiyo koma for 6 months, umeokoka na umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hiyo 6 months alitoka kwa koma. Bwana Yesu asifiwe. Amerudi, ndio huyo tumesikia amerudi. Amerudi kwa paa, tukimuona amerudi huko, amerudi hata amerudia katika ile mitindo yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiona huyu alikuwa ICU, sasa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Aisi yetu ni kukufa kabisa, hakuna kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata akukwagi ati kuna rehabilitation, kuna kujengwa, sijui kuna karibu kuamsha, hapana. Hiyo umekufa. Bwana Yesu asifiwe. So to be dead is not to be in a coma. Coma is not dead. Bwana Yesu asifiwe. Kiona mtu amelala useme ati huyu amekufa. Hebu ngojea amuke. Sasa nimekuambia kwamba wakati unataka kujaribiwa kama umekufa, ikukanyangu unakanyangagwa. Umelala. Unaona sasa wewe kitaa hiyo umelala, unaonekana kama umelala, wamekufa already, lakini unajaribiwa. Unawokwa kofi unaonekana kama unafanya nini? Utaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kofi unaweza kogwa kofi ya mtu akutukane, mtu akuongee vibaya vibaya, ili shetani anataka kuona kama huyu jamaa anasema alilala, alilala. Ndio acha tuone kama amelala. Hey, anakugonga kofi ya matusi. Kofi ya kumfanyia mambo zingine hapo. Unaona na wewe umesema, umeamuka na umetoa sauti ya juu sana. Hata shetani anasikia uoga. Sababu unaona vile unadhani, ukiwa unadhani kitu imekufa alafu uone imeamuka.
hata utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. So today it is to die in faith. Amen. Hallelujah. Amen. To die in faith. Yani faith hii mwili ya faith. Hii flesh wacha iwe imekufa. Na pia kuparalyze pia. Hallelujah. It is not paralyzing. Kuna watu wanashikwa na paralyzing ama tunaita stroke. Sio stroke. Ni kufa kabisa. Anaweza sisi. Maana hata ukiparalyze itaamuka. Yeah. Hata stroke itaamuka tu. Stroke unakutana pande moja imekufa, pande nyingine ja atakufa. Usiwe hivyo. Anaweza sisi. Tupande hii ukikuja huku kwa kanisa, hata ukikuja kwa kanisa, huyo anakuwa amekufa kabisa. Hapa akigongwa hadi kuja kuogea. Lakini wacha arudi huko. Kile kipande kingine cha kidogo. Hiyo ndio inaanza kusema. Haleluya. Amen. Ni lazima kama ni kukufa, tuwe tumekufa ndani ya Yesu kabisa. Haleluya. Amen. Ili tufufuke na Yesu. Manake kipo hapo hiyo kukufa ya uongo, hiyo hautafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hauacha kujidanganya, hakuna resurrection yako. So that is how it means. You must die yourself. Na kukufa kifupa hivyo sasa, you have to live a new life again. We must see a new life. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako. So that is how it means. Tutamalizia na neno moja na tutaongeza hiyo katika John 11:25. So you must be dead to this world. Dead to the flesh, dead to sin. Because you are buried with Christ. Die to this life. It means you must die to the things of the world. Hallelujah. Ati kwamba ukitafutwa huku, haupatikani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukitafutwa duniani haufanyi nini? Haupatikani. Unaona huku? Tuseme huku kuna register. Ukikufa hapa, tunakuondoshaka kwa register. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunajua huyo hayuko. Tunasikia hata mtoto hata shule ulikuwa unasikia huyo ako absent. Kama sasa ametolewa shule ama sembe alikufa, huyo mtu kila Saturday ama kila Monday hawezi kusikia register. Ati unasikia John Kimani present, kwa tunasema present ama absent. Absent. Tunasema John present. Tuende tuanze hapa. Nation Peter Emmanuel present. Hallelujah. Unaona hiyo ni kumaanisha ako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo umekufa katika mwili, Bwana Yesu asifiwe. Kukiitana na Nation absent. Hiyo ni absent. Peter absent, Emmanuel absent, Jeremiah absent. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko tena. Hallelujah. Hivyo ndivyo unafaa uwe. Lakini sio wakati tukikuja hapa tukianza kutaja pande ya rise. Sasa tunasoma wale wa siku ya rise. Siku ya rise. Na Nation upset. Bado ako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni lazima utoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja pande nyingine kama ni Tuesday, sasa Tuesday tuseme Tuesday ni mahali inaitwa Tuesday, ni mahali ya tuseme ni Friday. Sasa wakiitwa siku ya Friday unasikia bado unaitika. Na ulikufa. Na kujaa ionekana hivyo. Kama umekufa. Hiyo absent uwe sasa uwe absent. Hallelujah. Kwamba hauko huko. John 11:25. Hapo ndipo nakutaka sasa, watu wamekuwa absent, wametembea katika kiroho wako absent huku duniani. Hata mtu hajuwahi vile kunaendelea dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikusikia unafikiaga. Haleluya. Maana yake haukuwagi huko duniani. You are absent. Praise the Lord Jesus. Lakini you are present with the Holy Spirit. John 11:25. Ndio tunamalizia nayo. Nayo inasema hivi. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live, even though he dies. And whoever lives and believes in me will never die. Do you believe this? Yes.
Hallelujah. Amen. That Jesus Christ, he is the resurrection. That I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even though he die. No. But it's as true. As you and I ataamini Yesu Kristo na ziko kwake hata akifa katika huu mwili wa Bwana ni mwili. That man natwambia he will live again. Hallelujah. And he will never die. Tunaona hapa unaweza ona kama Yesu asemi vizuri. Watu ambao huanga wanatafuta era kwa Biblia wangekuwa wametafuta hii, si ndio? Hebu fikia hiyo mambo nilikuwa namwambia ya die unless you die, namwambia die, hiyo ulikuwa unaona ni kama wengine hawaelewi. Hallelujah. Hebu soma hii usikie. I am the resurrection and the life. He who believes in me will live and will live even though he dies. Nasikia? As he who believes in me, he will live even though he dies. Nasikia? Lakini akiendelea anasema, and whoever is and believe in me will never die. Sasa nasikia anasema ati will never die. Na alisema ati atakufa, hata akifa. Na amesema ati will never die. Hallelujah. Do you believe this? Yes. What is this? Amen. Kwa sababu Yesu alikuwa anasema kuhusu vifo hizi mbili. Kwa nini sasa? Kuna vifo ya kwanza, hiki tunakufa kukiwa kwa nini? Kwa mwili. Mwili. Kwa nini sasa? Na hiyo kifo unakufa ikiwa kwa mwili, sio kusema hiyo ni kifo ati wewe utaenda jehanamu. Praise God. Hakuna mtu wa kufa hivi. Lakini kuna kifo ya pili ambapo Revelation inasema the second death. Hallelujah. The second death ndio itakuwa sasa itipeleka kwa fire. Praise Lord Jesus Christ. Amen. And that is the death that Jesus Christ is saying about. That those who believe in him, they will not die. They will never die. What is that? They will never die because they believe in him and they were baptized and so they will never die. Praise Lord Jesus Christ. Amen. The second death will not have any effect over them. Hallelujah. Amen. So unless we die, we cannot have a new life. We cannot produce good fruit. Praise Lord Jesus Christ. So ni wakati wa kukufa na wa kugonga gonga huu mwili hadi ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke maombi mingi, utakatifu mwingi, tuende fasti ugonga gonge mwili wako hadi ukufe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua fasting, kile fasting huwa inafanya, fasting huwa inasement huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama huo mwili ulikuwa umeanza kugagagoga mateke, unataka kuinuka, fasting kile inafanya inakuja inaongeza concrete nyingine, inafika wanaweza sifue, inaweka rea nyingine. Sasa mwili inakuwa nini, inapoa huko ndani, inakuwa sasa imeizika pale, imekuwa iko kwa mateka pale, haiwezi fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio hiyo kwa sababu ni fasting. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza kuwa fasting ati alitoka fasting na wakati ametoka fasi, hiyo siku ako fasi ati huu anakuja kurusharusha mateke. Haleluya. Hawezi ikopi kufu, hata ikopi kufu ya kufanya mambo kama hiyo. Hata ya kuongea ongea iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu wa kugonge unamwangalia ati hivi. Bwana Yesu asifiwe. Manake fasi imekugonga na imekushika kabisa, imesement mwili kabisa. Praise Lord Jesus Christ. Na imefanya mwili ikuwe weak. Praise Lord Jesus Christ. Acheni tuamuke na miguu yetu katika jina la Yesu. Tunapoenda mbele za Mungu, nataka tuibishwe nini moja, one song. Tunapoenda mbele za Mungu, tunapoenda mbele za Mungu, ambia Mungu auwe mwili yako kabisa, ili uwe hauko huku, ili ukaweza kuzaa matunda. Lazima ufe katika matendo ya dhambi, matendo ya mwili na mambo yote ambayo ni ya dhambi. Haleluya. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Pamoja.
pamoja na wewe. Pamoja, pamoja na wewe. Bwana katika safari yangu natembea na wewe. Ngoze safari chungo de bale unichukue mlangoni wa mbinguni nitimie na wewe. Ngoze safari mbele unichukue mlangoni wa mbinguni nikie na wewe. Pamoja, pamoja na wewe. Pamoja, pamoja na wewe. Mlangoni wa mbinguni nikie na wewe. Maria sikutaka ili niheshimiwe. Yesu ukeze kufufuka na ukae na the hope of the resurrection. Manake hata ukifa kama hujakufa mwili, hakuna kuona Mungu tena, hakuna kuona ufalme wa mbinguni kama hujakufa mwili. Wakati ambapo tarumbeta ya mwisho itapulizwa, hata uwe ulikufa katika hii dunia lakini haukufa katika mwili, haukubatizwa kwake Yesu, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo ambia Mungu akuzike ndani ya Yesu, akutenganishe na mambo yote ulimwengu, azike huu mwili, azike mwili huu wa dhambi, azike huu mwili wa dhambi, ili ukaweze kuona ufalme wa mbinguni. So that you may have the resurrection, the second resurrection, and the second resurrection is very near. It is very near, the day of our Lord Jesus Christ, when only those who are died in this world will matter. Oh my God.